Haya. Wanabunge oye! Wanabunge oye! Omosi Jakababa. 1 hour. Naongea 1 hour. Ningetaka kuambia William Samuel Ruto. Ni Raila Amolo Odinga. Amekuacha ukuwe president. Baba akisema saa hii tuende state house utatoka hapo. Ruto utatoka. Ni Raila anasema tuende state house. Na ningependa kuambia baba. Baba Raila Amolo Odinga. Tafadhali siku moja utaamuka upande kama sisi tumefika state house. Sio kwa ndoto tutafika. Juu tumechagua hii serikali ya wakora. Baba tunaenda state house. Ati mnasema maandamano tunafanya kitu. Raundi. Serikali ya Chabo Cheta. Nagacheta. Na mtu wa meno. Hatutakubali. Na baba. On Wednesday tunaenda maombi. Tukimaliza maombi tunaingia state house. Naongea 1 hour. 1 hour. Tukimaliza maombi tutaingia state house. Sote William Samuel Ruto. William Samuel Ruto. Na wakora wote wenye uko nao. Baba anaingia state house. Na sio tafadhali. Tunaingia state house. Tunaingia state house. Na baba uko na jeshi yako. Raila Odinga uko na jeshi yako. Na mimi ningependa kukuambia. Tafadhali Raila Odinga. Saa hii unga ni 200. Unga ni 200. Na Wednesday, Raila ataongea, unga itarudi 30 bob. Inaambia free. On Wednesday, unga itarudi 30 bob. Na tunaenda state house. Tutaenda state house. Tutatembea kila mahali. Tutatembea kila mahali. Batu Raila Odinga apishwe. Na ningependa kuambia huu mama wa Mombasa. Mwenye maoa pesa. Akuwa kama bwana yake. Pesa ameweka kama bwana yake. Pesa, bwana yake. Na unatuambia Kenya kuna pesa. Pesa iko. Pesa iko. Gasaga tuambia kuna pesa. Lakini tunajua pesa iko. Serikali yenye mtu anaongea venye anataka. Deputy President. Mwenye Chebukati anamheshimu. Anaongea ni kama Wakenya waliisa Kenya. Wakenya waliisa Kenya. Na kama unataka kudanganya Wakenya, hadi udanganye wakale. Hadi udanganye wakale. Lakini sio sisi hapa Kenya. Tumechoka na hii serikali. Na tunaingia state house William Samoei Ruto. Upende usipende tunaingia. Baba na jeshi yake tunaenda state house. Na ningependa kuambia Simbarati. Simba Arati, bado mimi kama Umos, sikuamini. Simba Arati ameweka double chance. Simba Arati ameweka double chance. Kama jana tulikuwa Kisumu, tulikuwa kwako on Friday. Tulikuwa Kisumu jana. Kama wewe ni mtu azimio, kwa nini huku kuja? Na baba kama baba angesema Simba Arati tafadhali wenye wanajificha kwa koti Raila Amolo Odinga hizo matakataka kama wakina Jalango na Wajaluo sana sana nitaongea kwa Wajaluo Mujaluo wena support William Samoei Ruto hauna akili. Na nitarudia. Mujaluo. Mwena support William Samoei Ruto. Ana akili mzuri. Kwa nini nasema hivyo? Wenye wamekufa Kenya hii. Wakipigania Kenya ni Wajaluo. Ouko alikufa.
Kodek alikufa. Mboya alikufa. Hata juzi 2017 William Samoei Ruto alichukua mkono ya Musando. Sio Mjaluo. Musando sio Mjaluo. Na bado unapata Mjaluo. Anapanua mdomo. Anapanua mdomo. Wana support William Samoei Ruto. Hata nyinyi mna support Ruto. Ruto atawaua. Ruto atawaua, naambia free. Jalango, Ruto atakuoa. Senator wa Kisii, Ruto atakuoa. MP wa Bondo, Ruto atakuoa. Kama ula aliwa Musando, sembuse wewe. Sembuse Jalango. Naongea 1 hour. Nikimalizia. On Wednesday. Sisi kama watu wa Azimio tutaenda maombi asubuhi. Sanana tutupiwe tear gas. Tafadhali Ruto leta tear gas. Sanana tutupiwe tear gas. Saa 10 tunaingia State House Ruto. Saa 10 tuko State House. Na mimi hata mnipiga bunduki sitakufa baka niingie State House. Nitakataa kukufa baka niingie State House. Hata mimi nisema kuna Mjaluo mmoja aliingia State House. Baba anapiswa. Baba anapiswa. Mupende msipende. Baba anapiswa. Hii nguo yangu imeandikwa punguza bei ya unga. Punguza bei ya unga. Na sijamwandikia Ruto. Ruto ataongeza. Nimeandikia Raila Amolo Odinga. Na baba, punguza bei ya unga. Kisumu, Siaya, Homa Bay, Nairobi, Migori, Kisii, peke yake. Peke yake. Peke yake. Ukambani. Wavinya ndeti ametuchezea. Ongeza bei ya unga. Kisii, ongeza bei ya unga. Mount Kenya, ongea bei ya unga. Wabukuzu, ongeza zaidi. Na nitarudia hii maneno. Watu wa UDA. Ndio wanateseka hii Kenya kusina kila mtu. Sasa sisi tumeamua. Kama wewe ni mtu wa UDA, mufanye vitu zenyu kivyenyu. Sisi kama watu Azimio tunafanya vitu zetu hata kuoana, Oa mtu wa yule mwenzako. Sisi ati watu Azimio tunaoa Azimio kwa Azimio. Juu watu wa UDA wanajua huku kwa Azimio kwa UDA waana kitu. UDA waana kitu. Ona wenye wameparana huku ila ona. Ona. Nikimali oh sawa. Thank you.